River iko na watu zaidi ya 1,040 wanafanya kazi huko. Sasa tumesema hiyo special economic zone na export processing zone kwa the river. Sasa tunalete moja yao ikuje hapa Sagana. Ndio tuweze kupanga ajira ya watu wa sehemu hii. Nyinyi mnanielewa? So pale tumeweka milioni 500 ya kwanza ya kuanzisha the first phase. Na mimi nataka mnisikize vizuri. Nimeambia contractor leo kabla ya December mimi nitafika hapa kuja kuifungua rasmi ndio tuanze kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana mnanisikia? Na tumekubaliana na wizara ya kwamba next week wanaanza kuadvertise wale investors watakaoegeza hapa Sagana ndio tuanze kuwapanga ili wakati tutakuja kufungua hii special economic zone tayari kuwe na watu ambao wataanza kufanya kazi kwa wale investors watakuwa wameegeza hapa Sagana. Vile vile hapa leo asubuhi tumelaunch ile tunaita County Aggregation and Industrial Park. Tulikubaliana na county government, huyu mama wenu huyu Anne Waiguru, tukakubaliana na yeye ya kwamba serikali ya county itaweka 250 million. Na mimi nataka nimshukuru county government kupitia kwa huyu mama kwamba tayari wameweka 180 million. Na mimi niliwaahidi ya kwamba serikali ya kitaifa tutaweka 250 million kwa hiyo County Aggregation and Industrial Park. Sababu gani tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunataka nyinyi kama wakulima wa nyanya, wakulima wa avocado, wa kahawa, ya chai na ile mimea ingine yote ikiwemo mandizi, tunataka tuifanyie value addition hapa nyumbani. Ikitoka hapa moja kwa moja mpaka kwa supermarket. Hatutaki kuuza tena mazao yetu bila ya value addition. Kwa sababu tukiweka value addition, tutawaletea common user facilities ambayo itawasaidia kwa packaging, ambayo itawasaidia kwa sorting. Tutaweka pia pale cold rooms ili mazao yenu isiharibike. Nyinyi mnajua nyanya ikikaa siku mbili tatu inapoteza sura, inaanza kuharibika, inaoza. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumekubaliana hapa tutakuwa na cold room kubwa. Nyanya yenu inaweza kukaa miezi mbili, miezi tatu bila kuharibika wakati tunapanga mambo yenu ya soko. Neguo. Mnanielewa jameni? Nyinyi mumeenda hapa mkaona ile kazi imeanza hapa? Nimeambiwa hiyo kazi ilicheleweshwa kwa sababu ya mambo ya maji. Ati kuna dike inalete mafuriko hapo. Na leo nimeinstruct waziri ambaye anahusikana mambo ya maji, tujenge dike kubwa pale. Na tumekubaliana na governor ya kwamba hiyo dike tutahakikisha county government will make a small contribution, we will make the bigger contribution. Tutoe hiyo dike, tuondoe maji, ndio tuendelee kujenga county aggregation na export processing zone yetu hapa Sagana. Tumekubaliana jameni? Vile vile mimi leo nimefika hapa na tayari tuko na waziri mpya ambaye atasimamia mambo ya hiyo biashara, mambo ya industrialization, mambo ya manufacturing. Yuko hapa bwana Mvuria na nitamwambia atuambie vile hiyo kazi itasonga mbele in a few minutes. Huyu mungwana huyu, si ndio? Ngojea kidogo waziri, nitakupatia nafasi. Vile vile mimi nimekuja hapa. Nyinyi mnajua ya kwamba tumekuwa na mambo ya samaki hapa kwenu. Na hii Sagana inajulikana sana kwa sababu ya mambo ya fingerlings. Nyinyi ndio muna supply sehemu kubwa ya Kenya na ile fingerlings ya mambo ya samaki Kenya mzima. Lakini haijapatikana mpango mzuri. Leo mimi nimefika hapa kuambia hivi. Serikali ya Kenya sasa tutapanga na Africa Development Bank tuwapatie pesa ya kutosha. Ile fingerlings mnazalisha hapa milioni moja, tunataka kufikia mwaka ujao. Na nimemwambia waziri wetu mpya Ali Hassan Joho yuko hapa, nimemwambia
bwana. Nimemwambia sasa alalie hapa mpaka hiyo mradi iwe sawa sawa. Tunaelewana? Tumekubaliana ya kwamba tunaweka pesa zaidi hapo. Tunataka fingerlings itoke kutoka 1 million in the short term mpaka 5 million. Na tunataka pia tuhakikishe ya kwamba nyinyi mnazalisha mambo ya samaki kutoka ile kidogo mko nayo. We want to make sure that we have 3 tons of fish from Sagana here. Na nyinyi mtakuwa wakulima wa kusukuma hiyo agenda. Watu wa Sagana tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Leo vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya maneno ya stima. Mimi najua ya kwamba watu wengi hapa hawajapata stima ya kutosha, si namna hiyo? Na tumekubali kama serikali ya Kenya tunawapatia nusu bilioni, 500 million to connect another 7,000 households. Tuwaunganishie stima watu 7,000 wapya katika kaunti hii ya Kirinyaga. Na hiyo kazi mimi nikimaliza hapa naenda kuianzisha saa hizi. Na tunataka kuhakikisha kwamba every constituency in Kirinyaga County tunasambaza stima ile ya last mile. Ilikuwa kidogo imekwama, lakini sasa tumeikwamua, tumeweka pesa na tunataka tuhakikisha kwamba tunaondoa giza ndio shetani ahame. Sinimesikia, simunajua shetani anapenda mahali iko giza. Situwakishe taa, tuweke stima, kuwe na mwangaza, shetani ahame. Ama namna gani? Sindio? Hiyo ni maneno ya pili. Leo vile vile nimekuja hii Kirinyaga kwa sababu tuko na deni yenu ya mambo ya barabara. Sindio jameni? Tuko na deni yenu kusema ukweli ya mambo ya barabara. Na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni? Sini kulipa? Sasa leo tumeanza kulipa in installment. Pole pole. Sasa leo nimekuja kuanzisha ile barabara ya kutoka Mutithi hapo kwenda Kagio, kwenda kwenda Baricho, kutoka hapo Baricho kwenda Gatuya, kutoka Gatuya kwenda mpaka Ndio? Nego. Sasa tumepata pesa ya hiyo barabara. Kuna barabara ingine iko Mwea na inaunganisha Mwea pamoja na Kishugu. Hiyo barabara ya PI kwenda ngambo ile na PI kwenda ngambo hii, pia hiyo nilienda China nikaongea na serikali ya China na wametupatia pesa ya kutengeneza hiyo barabara ya Mwea. Mimi nitarudi in the next 1 or 2 months kuja kuianzisha rasmi kwa sababu mimi nataka kulipa deni yetu ya barabara ya watu wa Kirinyaga. Tumeelewana Kirinyaga? Tumeelewana jameni? Vile vile mimi nimekuja hapa kuambia hivi. Wakati nilisimama hapa niliwaambia ya kwamba tutajenga soko mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima, maji, stima na usafi. Sasa hapa Kirinyaga tunawajengea soko mpya 11 hii Kirinyaga. Soko ngapi? 11. Nimeweka pesa zaidi ya milioni 900 kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba watu wa Kirinyaga, mama mboga wa Kirinyaga anafanya kazi mahali kuna maji, heshima, stima, choo na usafi. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hata katika hiyo masoko yenu tuwe na cold room, tuwe na mahali mnaweza kufanya storage, tuwe na mahali yenye iko internet. Tuko na maneno hiyo ingine yote. Hata mama mwenye ako na mtoto anaweza kuja kufanya biashara. Tutatengenesha crusher mahali unaweza baada ya wanawa unaenda kunyonyesha mtoto unarudi unaendesha biashara. Ama namna gani? Kwani kupata mtoto ni makosa? Si tumesema wera ni wera. Ama ni aje Kirinyaga? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tuendelee pamoja? Vile vile nimekubaliana na hawa viongozi wangu. Kila mbunge nimemwambia kila mbunge ajenge ICT hub kila ward Kenya, kwa sababu tayari tumenegotiate nafasi ya ajira ile inaitwa digital jobs. Na mimi nataka niwaulize wabunge wote, in the next 4 months we must have an ICT hub in every ward in Kenya, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Tunaelewana jameni?
Nyinyi mnajua hapa kwenu Kirinyaga tulianzisha program ya affordable housing. Na sasa hiyo affordable housing tulianza pale Gishugu, sasa itakamilika before December. Nitakuja kuwapatia funguo muanze kuishi. Na ile ingine nyumba 1,500 tumefanya procurement in different parts of this county tuhakikishe wakati tunajenga mambo ya affordable housing Kenya, tunajenga affordable housing hapa Kirinyaga. Wakati tunapanga ajira ya vijana wa Kenya kupitia affordable housing, pia hapa Kirinyaga vijana wa hapa wanapata ajira kwa program ya affordable housing. Tumekubaliana jameni watu wa Kirinyaga. Neguo kana tiguo. Na turaiku idania. Sio. Kabisa. Hebu ni wale wala anasema tunakubaliana. Sasa Kirinyaga. Sindio? Unajua juzi kwa sababu muliniambia ya kwamba tuunganishe Kenya. Na mulisema tuweke wa Kenya wote pamoja. Juzi nimetengeneza serikali nikalete kila mtu ndani yake. Nikalete wale wa ukando huko ndani yake. Nikalete kila mtu mwenye yako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha wa Kenya wote. Ndio sisi wote tupange vile tutalipa madeni ya Kenya. Tupange vile tutaokota ushuru ya Kenya. Tupange vile tutapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kirinyaga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Munakubali tuunde hii serikali wa Kenya wote waungane? Watu wa Kirinyaga munakubali? Tuunganishe kila mtu? Kila mtu akuje hapa? Tulipe ushuru pamoja? Tufanye maendeleo pamoja? Tulipe madeni pamoja? Wale wanakubali na mimi jameni nione kwa watu. Sindio? Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa akaunti ya Ruto? Si inaenda treasury? Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko? Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani. Ama mnasemaje? Sisi wote tukuje tukue Zakayo hapa ndani. Tutafuta ushuru. Tupange kulipa madeni na tusukume Kenya mbele. Mnakubaliana na mimi watu wa hapa Sagana? Hebu nione wana wasema anakubaliana. Maneno ni hivyo. Sawa. Sasa kabla sijapatia hawa mawaziri, niko hapa na naibu wangu wa rais, Mheshimiwa Rigiji, awasalimie.